Kwa majina, kwa majina naitwa engineer Kevin. Sina maneno mingi. But nataka niongee mambo ya Raila Molo Odinga na William Ruto come 2027. Haiko hapo. Hapana. Mambo yenyiko hapa. Kalonzo msio katashinda William Ruto. Hakuna jina ya Raila Odinga. Haya sawa. Lakini jina Raila. Kalonzo. Lakini nini? Wacha niongee. Kalonzo na William Ruto hiyo haiwezekani. Kalonzo hawezi shinda William Ruto. Kalonzo hawezi shinda William Samoei Ruto. Hizo vitu compare haiwezekani. Kalonzo atagonga Ruto asubuhi na mchana. Eh? Kalonzo. Hiyo ni ukweli. Na staki tudanganyane hapa. My friend, kama William Ruto alitushinda na serikali na alikuwa nje. Sasa ako ndani ya serikali na ako na Raila Molo Odinga na Kalonzo ni mtu ambaye ataeleka. Aeleke. Uwezi jua kule Kalonzo. Kalonzo. Kalonzo, ngoja. Kalonzo, hakuna mali anaenda. Kalonzo, wewe rudi, utafute Raila Molo Odinga, mutafute serikali, ukuje ndani ya government saa hii. 2032 tutakuona huko mbele kama tutaona huko mbele huko. Rudi ndani, kuje tafuta Raila, wewe wacha kutafuta wakina Gachagua, wale wametolewa na Ruto. Rudi, reject. Hawezi kusaidia. Rudi ndani ya serikali, mimi Raila nakutafuta. Utalia huko nje. Unaenda fanya nini? Rudi ndani ya serikali, mimi kusakuna mali unaenda, rudi na kugonga asubuhi. Mimi nataka nikwambie Kalonzo. Ona, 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 summarize. Nataka niambie Kalonzo. Wewe tulikupenda. Lakini mali ulienda hapo mali umeenda ni wrong man. Wrong person. Hapo ni wrong number mali umeenda. Hakuna kitu utapata hapo. Rudi ndani ya serikali vile Raila ako ndani. Hapo ndio utasaidika. Wacha kudanganyane, wewe ni mwoga, hauwezi kuwa president sahi kama kuna Raila. Raila ndiye atakusaidia uingie kwa serikali. William Ruto yuko na wafuasi na sisi tumeingia watu mpya na tutasupport yeye mpaka 2032. Order members. Order Evans. Chukua na leo usinijige bwana. Mimi ndio wewe. Wanaenda mambo hapa. Wanaita nani huyo anaongea? Afungue mada yake kidorai. Oda oda oda.